Haleluya, haleluya, haleluya. Mpendwa, nakusalimia kwa jina la Yesu Kristo siku ya leo. Naamini pia umekuwa na wiki ya baraka kama mimi vile Mungu amenibariki na amenilinda. Na katika siku ya leo Mungu amenipatia nafasi ya kuletea tena neno la matumaini kwa maisha yako. Malengo makubwa kabisa ya Mungu ni ufanikiwe, maisha yako yabarikiwe, upate ushindi wa kila maeneo ya maisha yako. Malengo ya Mungu si ushindwe, malengo ya Mungu ni ushinde. Kwa hivyo tunasoma kitabu kile cha 2 Samuel chapter 21 ambayo inasema kwamba kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana, Bwana akasema. Kulikuwa na njaa nyakati za Daudi kwa muda wa miaka 3 na kwa mwaka. Daudi akatafuta uso wa Bwana na Bwana akasema ni kwa sababu ya Sauli. Daudi alikuwa katika hali ya kukosa suluhisho. Kulikuwa na mambo yalikuwa yanamsumbua, lakini Bwana akaleta suluhisho. Mungu ataleta suluhisho kwa yale ambayo yanakusumbua. Wakati utatafuta uso wake, wakati utaenda mbele ya Mungu, umuulize kuleta suluhisho. Mungu ana masikio ya kusikia. Masikio ya Mungu wetu yanasikia. Daudi alienda kwa Mungu, akamwambia, ishi Bwana, wale watu wako kwa nchi wanateseka. Kumekuwa na njaa kwa muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka, na sijui ni kwa sababu gani. Mungu akamwambia ni kwa sababu ya Sauli alio watu wasio na hatia wanaitwa Wagibeoni. Kwa hivyo Daudi akaenda kwa watu wanaitwa Wagibeoni, wakatafuta suluhisho, wakakubaliana na shida ikaisha. Ni shida gani inajirudia kwa maisha yako? Ni shida gani inajirudia kwa maisha yako? Tafuta uso ya Mungu kwa ile jinsi ambayo Mungu atakusaidia. Labda ni kesho utaenda, labda utasoma neno, labda utaenda kwa watumishi wa Mungu wa kuombea wale ambao ni wachungaji wako. Labda utaenda ufunge kuomba kuna na kunywa, hata kama ni siku moja ama siku 3 ama siku 7 ama siku 14 ama 21 ama 30 ama 40. Bila Mungu atakusaidia. Ile strategy utatumia, Mungu atakusaidia. Ukatafute uso ya Bwana. Daudi hakutafuta uso ya wanadamu. Daudi hakutafuta usaidizi kwa wachawi na waganga. Yeye alienda kwa Mungu akamwambia ampatie suluhisho ya matatizo yale. Mungu akasema, Bwana akasema. Hata leo Mungu husema, hata leo Mungu anaongeanga kwa wale wanaomtafuta. Mimi na wewe tukimtafuta Mungu, yeye ataleta suluhisho kwa yale ambayo tunaona kama ni dormant, yale ambayo ni mambo ambayo yamekwama, na tuko na ushuhuda, maana tayari kuna yale ametenda kwa maisha yetu, kuna yale ameleta suluhisho. Hayo yanatusaidia kujua hata yale ambayo angesuluhisha, huyo Mungu atasuluhisha. Alisuluhisha mimi, alisuluhisha Daudi, hata wewe atakusuluhisha. Haijalishi mambo gani ambayo unaona kana kwamba iwezekana, enda mbele ya Mungu, tafuta uso wa Mungu. Ni kwa sababu Daudi alikuwa mfalme, lakini alinyenyekea, akaenda mbele ya Mungu, akamwambia mpatie suluhisho ya yale matatizo ambayo alikuwa anaendelea. Ni kwa sababu ni matatizo yalikuwa ambayo yamesababishwa na mtu aliyekufa, alikuwa anaitwa Sauli. Alikuwa mfalme wa Israeli. Yeye aliua watu wasiokuwa na hatia, watu ambao walikuwa na makubaliano ya amani na wana wa Israeli. Yeye akakiuka zile mikataba, yeye akakiuka yale makubaliano, na alipokuvuka yale makubaliano, wale watu ni kama waliwalaani, wale watu ni kama waliwakasirikia, wale watu ni kama walililia Mungu, wakamwambia watu, wametutendea kwa hiana, wametutendea ukatili, wametuonea, wametufanyia kwa jinsi isivyo sawa. Na Mungu aliye mbinguni aliashiria laana ya kukosa mvua miaka 3 Israeli. Ni kwa sababu Biblia inasema kwamba laana ambayo haina sababu haimpati mtu, lakini iliyo na sababu inaweza pata mtu asipotubu.
So Daudi alienda mbele ya Mungu. Mungu akamwambia ni Sauli alifanya makosa, maana aliua Wangibioni. Wangibioni kama unakumbuka katika kitabu cha Yoshua sura ya 10, walikuwa watu ambao walisaidiwa na Yoshua wakati wale wafalme watano walikuwa wataka kuangamiza, kwa sababu kufanya makubaliano na Waisraeli. Walikuwa wafalme wengi, walikuwa wamekusanyana, wakasema tutawaangamiza Wangibioni juu wamefanya mkataba na Yesu Kristo. Wamekubali kuokoka, wamekubali kuachana na dhambi. Yaani wakaamua kupambana na Wangibioni. Wangibioni wakatumana mpaka Gilgali Yoshua itu. Biblia inasema kwamba Yoshua alikuja usiku na mashujaa wote wa vita. Walipigana naye, Mungu akaingilia kati kwa zile vita. Akapata kuwasaidia Waisraeli na Wangibioni kuangamiza wale wafalme. Na Mungu alikuwa anaachilia mawe ya barafu huko akiwa juu mbinguni. Anaachilia mawe, wale wanajeshi na wafalme walikuwa na mbio sana. Mungu alikuwa anaangushia mawe makubwa ya barafu, yakawa yanawaangamiza. So ni mahali ambako kulifanyika mambo si ya kawaida kule Gibeoni. Mahali ambako Yoshua alisimamisha njua, kukawa hakuna njia kuendelea kuwaka kwenda mashweo yake. Liliwaka mpaka likapitisha masaa yake. Maana pale kulikuwa na vita vikubwa sana ya kusaidia Wangibioni, naye Sauli amekuja kuwaua. Hii ilileta laana kwa wana wa Israeli, na wakateseka na njaa miaka 3. Lakini wakati Daudi alierebuka, yeye alienda mbele ya Mungu akamwambia alete suluhisho. Yale mambo yanakusumbua, yale mambo yananisumbua, tukitafuta uso ya Mungu, tukinyenyekea mbele ya Mungu na kutubu dhambi na kumulilia, yeye ataleta suluhisho, yeye ataleta jawabu. Hauna haja ukate tamaa, hauna haja uvunjike moyo. Tafuta uso wa Mungu, tafuta uso wa Jehova. Umwambie Mungu, nisamehe dhambi na makosa. Ambia Mungu, nipe njia ya kutoka kwa shinda. Mungu atakupea strategy, atakupea mbinu ya kuleta suluhisho kwa ile mambo. Kwa hivyo kuna matumaini kwa maisha yangu, kuna matumaini kwa maisha yako, kuna matumaini kwa maisha yetu. Maana wale wa Israeli walikuwa wanaona kama hakutakuwa na tena matumaini. Walikuwa wanaona kama sasa wao wamekuwa rejected, wamekataliwa na Mungu, wamefanya dhambi, walikuwa wameteseka sana. Lakini kulikuwa na mtu mwerevu ambaye alitafuta uso ya Bwana, naye Bwana akasema hii shida ililetwa na Sauli. Kumaanisha mtu mmoja akiwa hajaokoka, akiwa hajatubu dhambi, anasaletea matatizo wale wengine. Maana Sauli alikuwa mmoja aliletea Israeli wote shinda. Kwa hivyo omba Mungu akufunulie ni kwa sababu ya nini mambo yanaenda vile ambavyo yanaenda, na Mungu naye ataleta suluhisho kwa ile tatizo. Lakini itabidi ushukue muda, ni kwa sababu si jambo la kuharakisha, ni jambo la kukatalia pale kwa miguu ya Yesu, ni jambo la kukatalia pale kwa miguu ya Mungu bila haraka. Enda kwa njisi ambayo ni ya kuwa uvumilivu, ukingoja sauti ya Mungu, maana Mungu ashelewi wala akuji mapema. Anaweza kosa kuja leo na kuja kesho, anaweza kosa kuja hii wiki akuja wiki nyingine. Wakati wake ndio bora. Usiende na haraka haraka kwamba lazima uniambie leo. Mungu ndiye ataamua, atakupatia jawabu leo, kesho, kesho kutwa ama mtondogoo, maana ndiye anajua wakati ulio bora. So Daudi alienda tu, atuelezei sana aitumia mbinu gani, lakini anasema alitafuta uso ya Bwana. Atuambia alitafuta siku ngapi, ama mwezi mmoja ama miezi 2. Tunaambiwa tu alitafuta uso ya Bwana. Na alipotafuta, Mungu alimpatia jawabu. Kwa hivyo hili chuma, huu mwaka 2025, tafuta uso ya Bwana. Heri ukose kufanya mambo mengine yote, lakini utafute uso ya Mungu. Uso ya Mungu inaweza kuwa ni kutafuta mapenzi ya Mungu. Unaweza kutafuta uso ya Mungu, ile hali ya kuachana na dhambi, ile hali ya kuacha giza, ile hali ya kukataa kuishi maisha ambayo ni ya dhambi, uishi maisha matakatifu, na kutakuwa na suluhisho kwa yale matatizo. Kwa hivyo siku ya leo, Wangibioni walienda kwa Daudi wakasema, sawa, Sauli aliua watu wetu, tupatie watoto wake tuwaue vile waliua watu wetu.
Daudi hakuwa na jambo lingine bila alifanya, na akaleta suluhisho kwa Israeli, akapeana wale watu ndio Israeli ipone. Lakini sisi hatuna watu kupeana wauawe. Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu. Kristo ndiye alichukuliwa akaangikwa pale mtini. Kwa hivyo nasema kwamba katika kitabu cha Galatia 3:13 ya kwamba aliangikwa msalabani akafanyika laana kwa ajili yetu. Alitukomboa kwa laana za Torati, kwa maana imeandikwa amelaaniwa angekuwa juu ya msalaba. So yule mwana wa Mungu ambaye anaitwa Yesu, yeye ndiye alitulipia mandeni yale tukuu tunadaiwa. Alienda pale akasema hiyo ndeni huyu mama anadaiwa nitalipa. Ile ndeni huyu mzee huyu kijana anadaiwa nitalipa. Akaenda msalabani akasulubiwa. Kifo cha Yesu pale msalabani kililipa mandeni yetu. So sisi hatuna haja ya kufa wenyewe ama kupeana watu wengine wauawe kwa ajili tupate msaada. Kristo kifo chake na damu yake ilimwagika inatosha. Mtu anaenda kudanganya kuambia kwamba ukitoa pesa fulani itakuwa sawa. Nasatoa pesa aidha ni fungu la 10 ya sadaka ni sawa. Kuna wengine wanateka advantage na ile matatizo ya wale watu wamefinyika, wanawadanganya na wale wanakufa moyo, wanaishi maisha ambayo ya kuchukia kanisa, wokovu na wahubiri na Mungu, kwa sababu walikatishwa tamaa na ile uongo iliyofanyika pale. So wewe kimbilia kwa Kristo. Ombe Yesu Kristo maisha yako. Tubu dhambi zako, ishi maisha matakatifu. Na Mungu ambaye anavunja nira, yule anaondoa stagnations, yule anaondoa dormant lives, huyo ataondoa kwa maisha yangu, kwa maisha yako, na ataleta suluhisho kabisa. Maana ndiye ambaye anafungua waliofungwa, anaponya magonjwa, anasamehe dhambi, anaokoa, na tunahakika kwa hiyo maana ashatenda mengi kwa maisha yetu. Kwa hivyo Mungu akubariki sana ukijua kwamba Daudi aligundua kuna shinda na akatafuta uso ya Bwana. Bwana akasema, Bwana anasema kwa maisha yangu, kwa maisha yako, akwambia ndio njia na kukuonyesha njia, pitia njia na utaona ushindi, na Mungu akubariki sana. Kwa hivyo kama hujaokoka, Kristo Yesu ndiye ambaye ukimwamini akona uwezo kuleta suluhisho ya mambo yote. Kwa hivyo sema, Bwana Yesu, kutoka leo nakukubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani, kutoka leo mimi ni wako Kristo. Natubu dhambi na makosa, Bwana Mungu nisamehe, kutoka siku ya leo mimi ni wako. Asante Yesu kuniokoa, asante kunifia msalabani, asante kufufuka kwa ajili yangu. Nakupenda, asante Yesu kuniokoa. In Jesus name, amen. Baba nakushukuru mpendo umekilia maneno, natangaza nimeokoka. Neno lako nasema yeyote atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Natangaza nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana, na uwe na wakati wa baraka, uwe na njuma la kutafuta Mungu, utafuta uso wa Bwana. Kama Daudi, enda kanisani, enda kesha, enda kwa kufunga na kuomba. Fanya kile ambacho Mungu atakusaidia, na Mungu wetu atakubariki sana. In Jesus name, amen, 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 amen. Kulikuwa na njaa siku za Daudi, muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema